Kazie masuala ya elimu. Baada ya wanafunzi, wazazi na wafanyakazi wa vyuo vikuu kulalamika kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu, Rais William Ruto ameteua kamati ya mpito kutathmini mfumo huo mpya. Watu 129 wameteuliwa ili kutathmini mfumo huo ili kuondoa utata uliozuka nchini. Mwanahabari wetu Anastasia Mukabi na taarifa kamili. Baada ya wanafunzi kufanya maandamano dhidi ya mfumo mpya wa ufadhili wa masomo kwenye vyuo vikuu, sasa wamepata afueni ya muda baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa amewateua watu 129 kutathmini mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu. Kamati hii ya mpito kutoka kwa mfumo wa awali hadi mfumo mpya itatathminiwa katika viwango vinne. Japheth Misheni ameteuliwa kuwa katibu mkuu na kamati hizi ambazo zimegawanywa kwa makundi manne. Kitengo cha kwanza kitaangazia ufadhili katika vyuo vikuu na taasisi za kiufundi, na kitengo hiki kitasimamiwa na Karuti Kanyinga kama mwenyekiti na Dibora Zainab atakuwa katibu wake. Kitengo cha pili cha wanakamati kitaangazia rufaa zinazohusiana na uanishaji wa wanafunzi katika vitengo vya ufadhili, na kitaongozwa na Walubengo wa Ningilo na katibu wake Lucy Machugu. Kamati ya tatu itaangazia muundo wa mikopo ya wanafunzi, na mwenyekiti wake ni Robert Odwor na katibu wake atakuwa Aaron Kiprotich. Kamati ya nne itaangazia gharama ya programu za kitaaluma za vyuo vikuu, na itaongozwa na mwenyekiti Mohamed Rajab na katibu wake atakuwa Patrick Malanga. Kufuatia hatua hii, kamati hii ya watu 129 itafanya kazi kwa kipindi cha wiki 8 katika makao makuu ya Wizara ya Elimu katika kaunti ya Nairobi, na kutoa mapendekezo na ripoti kwa rais kupitia waziri wa elimu Julius Ogamba, ambapo ripoti yao itategemea data kutoka kwa vikao vya ushauri na ushirikishaji wa umma. Aidha, hatua hii inatarajiwa kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu ya juu ambayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto katika miaka ya hivi karibuni kutokana na vikwazo vya kifedha na upatikanaji wa usawa wa masomo na mikopo. Anastasia Mukabi, Rininga ya TV47.